Ya, leo nitaelekeza jinsi ya kutumia Cubase kupiga beat, kupiga keyboard kwa kutumia kupiga ni kinanda kwa kutumia keyboard ya kompyuta yako. Cha kwanza unaweza uka, wengi wanapenda kupigia beat huku, lakini wanashindwa kutumia keyboard ya nje, yani keyboard ya nani, ya PC. Wengi mpaka wao wana kinanda ndio wanaamini hivyo, lakini unaweza ukapiga beat yako kwa kutumia kinanda cha humu humu kwenye Cubase na ukatumia keyboard ya humu humu. Tuanze kama ifuatavyo. Cha kwanza beat yetu, si ndio hii? Tunafanya kama tunaongezea vinanda. Utaingia kwenye add instrument track, utachagua kinanda chako ambacho unakitaka, either Purit au Hypersonic au nini, lakini tuchukue Purit. Hii Purit tukifungua, utaona kuna sample zako. Utachagua labda, mimi nataka kutumia labda flute, labda tufanye mfano piccolo. Piccolo ina sound nzuri sana. Sasa jinsi ya kupiga hiki kinanda chako kwa kutumia keyboard ya PC, unaingia kwenye device, utashusha hapa pameandikwa Visual Keyboard, utaifungua. Unaona hapa eh? Sasa hapa inakuletea jinsi kinanda chako kilivyo, si tunaelewana? Ukiminya hiki hapa, kinakuletea sasa kinanda chako hiki, si unaelewa? Ukija kwenye huku kwenye keyboard, ukipiga kina sound ya hapa. Natumia keyboard ya kwenye PC, lakini pia unaweza kutumia kama ni shortcut, ni Alt K. Alt unaminya na K, kinatokea. Utakikuta kimetokea hivi, utaminya hii nukta hapa chini, itakuja keyboard. Najua kwa kidogo hiki tulichoelewa leo kitakuwa kizuri na kitasaidia vitu vingine. Endelea subscribe YouTube yangu channel, ili uendelee kujua vitu vingi na uendelee kupata vitu vingi. Leo tumejifunza jinsi ya kutumia keyboard ya kompyuta kwenye Cubase, ambao wengi wengi kitu hicho walikuwa waelewi. Asanteni sana. You are welcome.